tunajua vizuri sana maandamano iko katika sheria. Na maandamano ambayo iko katika sheria ni maandamano ya utulivu, maandamano ya amani. Sisi hatukatai mtu yote kufanya maandamano. Lakini kuharibu biashara za watu, kupiga watoto wakienda shuleni, kuumiza wamama na kuua vijana wetu, sisi tumesema hiyo haitafanyika hapa Kakamega. Sisi hapa tunataka amani, tunataka watu waendelee na kazi yao, tunataka town yetu ya Kakamega hii, zile miradi ambazo zimeanza hapa za kuunda barabara, barabara hizo zisichomwe. Mambo ya sisi kuunda barabara na watu wanaanza kuchoma barabara ni kuharibu town yetu. Jambo la pili, mimi ningependa kuomba viongozi wa upinzani, tafadhali wapatie rais nafasi afanye kazi yake. Yeye ameingia juzi katika ofisi, apewe nafasi afanye kazi yake kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Mambo ya kumtisha kwamba mnataka kuleta maandamano ndio mpate handshake. Watu wa Kakamega wamesema hawataki maneno ya handshake, wanataka serikali ifanye kazi, iwatumikie, ilete bidhaa ikue chini, tuhakikishe kwamba kila kitu ambaye tuliagiza watu wakati wa campaign imefanyika. So mimi ningependa kuomba watu wangu wa Kakamega leo, tafadhali tuchunge mali yetu sisi wenyewe. Tusaidie polisi kuchunga mali yetu. Tusipige mtu yoyote, hata kama mtu ni wa Azimio ama mtu ni wa chama gani, hakuna mtu yoyote anapigwa. Kila mtu ako na haki ya kukua kwa chama chake. Sisi ile kitu tunasema tunataka amani. Ama mnataka aje vijana? Mnataka amani. Mnataka aje? Amani. Sasa leo sisi tumeamua, sisi wenyewe ndio tutakuwa tunachunga mali yetu. Mimi niko tu hii town, sitoki. Tunataka kama watu watasikia njaa saa ya lunch, mimi niko, watu watakula lunch kila mtu. Kama watu wanakaa paka, tutahakikisha tumechunga mali yetu. Haturuhusu watu watoke kule nje. Jambo la mwisho, mimi naambiwa kwamba yule mtu ambaye anaongoza maandamano upande huu anataka kuja kuchoma town yetu ni yule gavana ambaye amekuwa hapa gavana miaka 10. Mimi ningependa kuambia gavana, tafadhali ukitaka kuharibu town yoyote, tafuta town nyingine mahali. Mimi Oparanya, mimi nakungoja hapa leo wewe. Wewe ukuje hapa, mambo ya kutaka kuharibu town yetu Oparanya, sisi tunakungoja. So mtu yoyote ambaye ataona Oparanya hapa, tafadhali nipigie simu. Tuhakikishe kwamba hajakuja kuharibu mali yetu hapa. Jambo la pili, tumeambiwa tuko na maseneta ambao wanakuja hapa kuchochea watu wetu. Seneta wa Nairobi Edwin Sifuna, tafadhali wewe ukitaka maandamano enda kaunti yako kule. Wacha kutoroka kaunti yako ukuje kaunti yetu. Seneta wa Vihiga anaitwa Godfrey Osotsi, tafadhali wachana na Kakamega town. Leo Kakamega town tujikaze, tuwe watu wa amani. Ama